Minataka pesa. Pesa, pesa mio ndio nataka. Na mimi nataka pesa. Sasa nitakasema nini? Pesa, pesa. Nipeo pesa. Hakuna kitu kingine. Na mimi sina deni na mtu. Na ndiye mimi hapana kutaka pesa ya mtu nichukue. Mimi nataka ile yangu. IDPs ambao tulitoka hapa tukapelekwa Umereria, wengine Mawingu, wengine wako Subukia, wengine Rongai, tumekutana wote hapa tukiwa na nia moja. Na nia yetu ni kuuza shamba ambayo tulikuwa naye Mawingu ili tuweze kujikuza huko mashambani. Hata saizi unapoangalia kunaelekea kupambazuka. Tayari niko na jagi ya kutunza wenzetu hapa tupate joto kiasi kwa sababu hatutoki hadi DC atakapofika wapi? Tunamngoja. Juu tunataka pesa zetu turudi nazo makwe. Tugetaka ne mweli. Siku tatu. Mwezi. Hata kama ni mwaka moja tuko tayari. Tunangoja. Tumekesha hapa. Tukiangalia saa zetu saa hizi tunaona ni saa 11 asubuhi. Na Mheshimiwa Ruto, wa kazi yako tunaiheshimu sana pamoja na serikali yako. Lakini sijui imekuwaje kwa hii shamba yetu. Kumeingia makataperi na tukiangalia bado ni wafanyakazi kwa serikali. Tunauliza serikali na mali ya umma wanaingilia wapi? Sisi kama wakaaji wa hapa, sisi tumesema tunataka pesa na tumemwaminia mheshimiwa wetu Peter Karioki kama chairman wetu auze mashamba zetu, atupe pesa tuweke mifuko. Watu wetu wamekufa wengi wakingoja pesa. Leo tumeamua tunakesha hapa, ni kupambasuka kuna pambasuka na bado tuko hapa. Hatutoki kama hatutatoka hapa na ripoti ya pesa zetu. Mimi swali langu ni kuuliza kwamba tumekuja hapa safari kadhaa tukisema shamba liuzwe na tumekutana na viongozi wa serikali. Na lakini swali langu ni kwamba ni nani hawa wanarudi nyumba kusema hii shamba haitauzwa ama hii shamba ipasuliwe? Ni nani wamesema hii shamba tulifunga kusema haitapasuliwa, hakuna mtu atapokea nini portion yake. Na tulifunga hata wakati wa kwanza, ni wakati tulikuwa tunajenga zile nyumba za matofali pale. Na tulikuwa tumeamua hizo matofali mtu agawie portion yake ndio ajenge kanyumba yake hapo na hiyo nyumba ya matofali. Lakini wakati tulijua tutahama ndio tuende tukasema shamba haitapasuliwa. Kwa hivyo saa hii tumeamua na tumeamua hata mbele ya serikali hati chama ni Karioki ndio atauzia sisi hii shamba. Kwa hivyo tuuziwe hii shamba, tumeamua Karioki uzia hii shamba, tupatiwe pesa zetu, mtu aende akadevelop mahali yako. Tulianza hii project 2008 na reason ulikuwa resettlement, lakini serikali through Mwai Kibaki ikatupea hii shamba, ikatupea mashamba ambayo tulipewa huku kwingine. Lakini hii shamba hatukupewa, hii shamba tulinunua na pesa yetu, na hii shamba ni private, completely private, our organization ni private. Ile kitu kimetushangaza ni kwamba tumeenda land board tatu, ya kwanza tukakuwa deferred, ya pili tena tukakuwa deferred, na ya pili board members walikuwa wamepitisha, lakini DC mwenyewe alikataa kupitisha. Instead akatuitisha barua ya chief, akatuitisha to renew certificate, akatuambia tuende na search, na kumbe already ameweka caution kwa shamba ndio niambia alikuja na search, because already nilikuwa na search nyingine ambayo ilikuwa valid, akasema hiyo isiyo valid. So ile kitu kilitushangaza, that board, that land board, tulifika na document zote. Tukifika hata hakuna mkutano niliendelea kwa land board, nilikuwa served with a document ya kwamba hatustahili kuuza hiyo shamba. So ile kitu tunasema saa hizi bwana DC tumekuwa na yeye, alituita, alituambia tufanye mkutano yake, na tukaita members wetu hapa, na members wakamwambia wanataka kuuza shamba, lakini akaleta shida na akasema shamba haitauzwa na hii shamba si yake. Ile kitu kimenishtua ni kwamba sisi tulichagua William Samoei Ruto. Na tukachagua Gachagua kama mdogo wake. Wakati DC anafungua mdomo kusema ya kwamba ukitaka kunijua uulize Gachagua,
kwa sababu yeye ndiye alikuwa huko Madhira, ndio alikuwa anatoa, walikuwa wanatoa deputy president Manguo, hata aibu hana. So what we are saying today, Gachagua must be respected. Na hii serikali si ya Matiangi venye unasinda ukifungua fungua mdomo yako. So what we are saying today, we are not going back and we must support our government. Sisi haturudi nyuma, lazima tu support serikali yetu because serikali yetu ni ku make sure kwamba hatuna mahema katika nchi. So saa hii huyu jamaa ndiye anataka kuleta mahema katika nchi yetu. So it's my humble request. Mimi mwenyewe nimechoka sana. Hawa members wamenipea kazi ngumu. Jua niambia tunataka kujua kabisa kama wewe uko. Kama ni wewe unakataa shamba yuzwe. Sikuwa na option, tuko na members hapa. Kwa sababu mimi nafuata sheria yao. So si mimi ninasema. Si mimi nilisema shamba yuzwe. Hawa members. Na minute ziko. I fail to understand ile interest DC yako nayo. So it is my humble request to the president and the deputy president. Muingilie kati. Na pia muangalia hawa ma DC sana. Because nimeona kuna ile mizizi bado ya pande ile ingine. Wanajaribu kuharibu serikali ya William Samoei Ruto.